miaka 10 kwenye ndoa, hawana mtoto. Sasa wakaja kwenye ushauri mtu na mume wake, tulikuwa na marehemu Christine Mbogo, wale ambao wanamjua. Walipokuja kwetu tukakaa mimi na Christine tuwasikilize. Haya, kila mmoja akaanza kujieleza. Huyu dada mama yake mzazi alikuwa amekaa kipindi kirefu sana hajashika mimba, ndio mtoto wa kwanza. Kaka hashiki mimba. Sasa akaamua kujichanganya, akaenda upande ule mwingine, kwa nini sipati mimba? Sasa alipoenda upande ule mwingine, mambo yalivyofanywa yakafanywa. Akaweka maagano aliyoweka, yale ambayo tulikuwa tunazungumzia jana na kesho, ndio somo tutakundishana kesho. Mwisho wa siku haikuchukua muda akashika mimba. Kumbe na uelewe tayari huyu mtoto ambaye ameingia tumboni ako dedicated. Ndio kitu nataka upate hapo. Mtoto hana habari, lakini nyanya msingi wake ameanzia wapi? Katika mambo ya kishirikina, akitakuwa out of desperate state anataka kuzaa mtoto. So wakati ameshika mimba, tayari mtoto amekuwa dedicated upande ule mwingine, akazaa msichana ambaye sasa ndio mama tunakuja kukutana naye. Wamekaa kwenye ndoa, kuna kitu kinafanyika. Yeye huwa anatembelewa. Na mimi I want to talk to you ladies. I want to talk to you. Akina dada na akina mama, kuna hali huwa wanapitia. Sisemi nyinyi, kama uko hapa, eka wazi kwa Yesu, sieke wazi kwangu. Lakini yeka wazi kwa Yesu badala ya kuteseka, kwa sababu kuna kina dada na kina mama wanatembelewa, unalala na viumbe ambavyo hauelewi. These things are there. Inaitwa jini mahaba. Inaitwa nini? Nikufundisha kitu ili kama hiyo ndio hali unapitia, don't play blind players. Ukiingia kwenye waongo, waambie jini mahaba hauna mamlaka juu ya mwili wangu. Wanaitwa kwa kizungu, wanasema spiritual spouses, they are there. Hivi unafahamu kuna kina dada hawana, unakuta mtu ameolewa kwenye ndoa lakini chini ya bahari ana mume. Sasa haya mambo siwaambii ni watishie, but these things are there. Huyu mama akawa anatembelewa, analalwa na yeye. Sasa wakati hii situation ikihappen, jema usicheke tumsifu Yesu. Wakati hii kitu ikihappen, what happens ukitembelewa na hii jini mahaba, kama vile mwanaume alivyo na wivu na mke wake, it is exactly the same thing. Na hii iko kwenye Biblia, kitabu cha Tobiti. Unakumbuka kilichofanyika kwa Tobias? Wakati ameenda yule Sara ambaye alikuwa amechumbiwa na huyu dada, Biblia inasema ilibidi malaika, alikuwa malaika nani? Rafaeli. Kupitia Rafaeli wakaweza kumaliza lile jini Asmodeo. Lilikuwa limeua wanaume wangapi? 7. Haya mambo yako kwenye Biblia. Kila anayemuoa huyu dada, wakienda kulala naye, unajua Wakatoliki ndio inakamilikaga kwenye consummation. Wale ambao mjaoa, wacheni niwafundishe. Yesu Kristo. Hata kama sijavuka ninaelewa. Ndoa haishiagi hapa. Hapana, ili itwe ndoa kuna kitu inaitwa consummation. Sasa wakati walikuwa wanafunga ndoa na yule mwanamke, wakienda kwenye kulala kwenye tendo la ndoa, wale wanaume 7 walikuwa nakufia pale. So wakati Tobias anakuja, na kwa sababu huyu ni mcha Mungu, na malaika ametumwa amuokoe huyu, ndio manake lile jini limevamiwa likafukuzwa Asmodeo. That thing up to now it is there. Jini mahaba likiingilia mwanamke linavunja ndoa, kwa sababu kitu cha kwanza kinafanyika, hamu ya huyu mwanamke na mume wake inaishiaga pale. Unakuta uhusiano wa kimapenzi, tendo la ndoa halitafanyika. Sasa hawa wamekuja kwenye ushauri, kitu cha kwanza kilikuwa kinafanyika hivi. Na mume wake akaniambia ni kweli, akatuambia ni kweli walimu. Mke wangu akitembelewa mimi I feel it and I see it. Akisema hivyo, sisi ni watu wazima tunaelewa anachomaanisha. Sio kwamba analiona jini kama jini, lakini anaona kabisa kitendo kikifanya nini? Kikifanyika. Ikaenda kabisa, kwa sababu hili linataka hii ndoa ivunjike. Yule mwanamke alikuja akagonjeka ugonjwa mysterious, anafura mwili. Bwanake alikuwa anatuambia mke wake aligonjeka ugonjwa ambao alikuwa anaishi naye kwa sababu ni mke wake, lakini yani aligonjeka ugonjwa ambao hauna jina, anafura mwili, anatoa harufu. Alikuwa anasema mke wake alikuwa anatoa harufu zaidi ya maiti. Sasa mtu akikwambia hivyo, na uleta picha kwenye akili. Tukaendelea kusali nao jinsi ambavyo Mungu alituongoza. Kwa nini nimetaka kutoa hii? Kwa sababu ni mambo mengine yako connected na hii. Lakini hiyo nafasi ni kwamba yeye ametumikishwa. Haya maroho yanapata nafasi kwa sababu gani? Kwa hiki ambacho tunazungumzia siku ya leo. Unaweza kuwa jina umepewa jina la mtu ambaye alikuwa ni mshirikina. Wewe hujaienda kwa mganga. Hujajihusisha na mambo ya ushirikina. Lakini hilo jina, origin yake mwenye hilo jina, hiyo ndio maisha alikuwa anaishi. If you do not stand and pray kwa ajili ya hilo jina, utakuwa unashangaa kwa nini napitia hali hii, kwa nini nanyanyasika kiwango hichi. Inaweza ikapitisha hali kama hii ya kuvamiwa na nguvu za giza. Jina
What is the meaning of your name today? It is a question that we need to ask ourselves. Nataka niunganishe hiyo na laana ya maneno. Poleni, muda tulio nao inabidi yale Mungu anataka tupate ndio tutayapata. Laana ya maneno. Kwa nazungumzia mambo mawili ili kesho tuwe kwa kitu kingine. Laana ya jina na ya maneno. Ya jina na, I hope umepata kitu. Have you gotten something? Yes. So, let it not worry you as per what swali aliuliza dada yangu hapa. Isikupe shida sasa mwalimu tukifunzi so, nifanyaje nikabadilisha idea pana. Ndio manake tutamalizia na misa ya kuponya mtu wa ukoo ili majina yetu tutasali hata jioni ya leo na unakuwa na mazoea ya kuombea lile jina. Damu ya Yesu Kristo ndio manake. Damu ya Yesu Kristo huwezi uiona kwa macho lakini ipo. Unapoitia kutakasa jina lako na jina la familia la ukoo ndivyo inavyokuwa. When you stand and then unajua kama umepewa jina la mtu ambaye alikuwa na hali hiyo. Na wewe unaamua kumfuata Mungu, unaamua kutembea kwenye njia za Mungu. Yale maroho yanayopitia kwenye lile jina, haiwezi akapata nafasi ndani mwako kwa sababu yanablokiwa na who you are now. Sijui kama I'm making sense. Who you are now, if you decide to follow Jesus, na ukae vizuri na Yesu, hata kama lile jina maana yake ni hiyo. Kwa mfano, wajohi, haimaanishi wajohi akikaa vizuri na Yesu na ajiweke sawa, si lazima awe mtu mlevi eti kwa sababu jina ni wajohi. Lakini akikaa mbali na Yesu, yale maroho yanayopitia kwenye lile jina yatamuelekeza upande ule. Tumsifu Yesu Kristo. Laana ya maneno kwa haraka tuliiguzia jana. Methali 18. Tulisoma jana. Methali 18 mstari wa 21 kama sikosei, ilisema neno linafanya hai na linaua. Neno linafanya hai na linaua. Wacha tu confirm. Methali 18 verse 21. Ulimi una nguvu ya kufanya hai na kuua. Kuna laana ya maneno. Na hii inaingia katika njia mbili. Laana ya maneno uliotamkiwa na uliojitamkia. Ndio maana yake juzi tukasema kuhusu self imposed curses. Ukiwa unajitamkia kinyume, that is what will become a reality in your life. Whatever unajitamkiaga kila siku, mimi siwezi biashara, mimi sioni kama nitaolewa. My friend, umejitamkia hivyo? Mimi nitaoa. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima ujitamkie positively. Cause maneno yanaumba. Wakati tulikuwa na crusade hapa Kadidi. Kabla ya corona miaka kama 4 imepita. Ilikuwa crusade ndio Askofu Kivuva ndio alikuwa amekuwa installed Mombasa. Hakuwa amekaa sana. Tukafanya crusade ya jimbo ilifanywa Kadidro ya wiki mbili. Tulikuwa tunafundisha mimi Jenny Mwangi na mtu anaitwa John Wabomba na kijana moja wa Makupa. Yule John kwenye misa za asubuhi hapa kabla ya kuja mchana alitoa ushuhuda ambao natakaka kuutumia kuhusu maneno. Akasema akiwa Uganda kuna dada moja ambaye she's a nurse by profession na mume wake pia wako vizuri, yani ni watu kama ni elimu wamesoma. Lakini huyu dada ako kwenye ndoa mwaka wa 4 hana mtoto. Na she being in the medical field, of course she's exposed kwamba amejaribu kuangalia kama ni test zimefanywa zote, she's okay. Mume wake akifanywa test, they are okay. Hakuna hitilafu yote ndani mwao ambayo inasababisha wasipate mtoto. So baada ya kufanya zile test zote na rule out any medical whatever, akaanza kutafuta Mungu katika swala hilo. So ameenda seminar ya kwanza, ya pili, seminar ya tatu ilikuwa ni huyu ndiye alikuwa anafundisha mwalimu John. Akaenda kwenye ushauri. Alipoenda kwenye ushauri akamwambia mwalimu, mimi kuna kitu kinanisumbua. Ni nini? Niko kwenye ndoa mwaka ni 4 sina mtoto na nimeenda kufanywa testi zote, medically I'm fit, same to my partner, tuko vizuri lakini hatuna mtoto. Ehe. Mwalimu akakuta anamuuliza wazazi wako wako. Ah, wazazi waliondoka, mimi nimelelewa na shangazi. Tangu nikiwa msichana wa class 2 nimelelewa na shangazi yangu. Hebu nieleze uhusiano wako na shangazi. Ah, shangazi yangu, uhusiano wangu naye umekuwa mzuri. Shangazi yangu ndio amenisomesha kuanzia class 2 mpaka nimemaliza form 4. Hata college ya nursing hii ni my aunt ndiye alinipeleka. Kwa hivyo uhusiano umekuwa vizuri kabisa. Umekuwa vizuri, hamna shida. Mjaiko sana, hapana, isipokuwa siku. Haya, nieleze kuhusu hiyo siku. Akamwambia hiyo siku moja ilikuwa Jumamosi akiwa form 2. Yeye msichana wa form 2, si ni msichana mkubwa kidogo . Kwa hivyo Jumamosi walikuwa anafanya usafi, anasaidia shangazi yake kufanya usafi pale nyumbani. Kama ni usafi ni kufua nguo, kuosha, yani general cleaning pale nyumbani. Siku hiyo walikuwa wanafua nguo. Wametoa nguo nje. Lakini hakuna sabuni. Shangazi yake akamwambia fulani, "Hebu chukua hiyo pesa hapo, kimbia dukani ukachukue sabuni." Sasa msichana wa form 2 just vile msichana anaweza kuwa, hawezi taka atoke akiwa mchafu mchafu.
Yule msichana akachukua nguo ya mtoto ambaye ni chafu, hizi ambao anakuja kufua. Akachukua nguo ya mtoto akapanguzia kiatu chake. Anti yake sijui kama alikuwa na hasira nyingine ama ni nini. Akakasirika akamuuliza, "Kwa nini umetumia nguo ya mtoto kupanguza kiatu?" Msichana akamwambia, "Jamani anti, si ndio hizi tunakuja kufua?" Yule anti akachukua, I don't know alichukua nini kilichokuwa karibu na yeye, akamgonga nacho yule msichana. Na yule msichana kwa kukosa hekima akachukua akamrudishia shangazi. Shangazi akamwambia, "Ni mimi umegonga wewe. Ngoja tuone kama hayo mapaja yako yatashikilia mtoto." Nataka nikuambie, umesikia yale maneno yametamkwa? Yametamkwa kwa hasira. Niwafundisheni kitu kimoja na nijikumbushe. Maneno haijalishi umetamka kwenye hasira ama ukiwa soba ama uko kama. Neno likitoka kwenye mdomo, watu wawili huwa wanafanyia kazi. Mungu na shetani wanafanyia kazi. Kama ni positive, Mungu analichukua anafanyia kazi. Kama ni negative, shetani atakaki kujua the circumstance under which ume alter those words, anaifanyia kazi. Sasa yani alipomwambia mwalimu hivyo, akamwambia basi, usitafute kwingine. Hapo hapo ndio kwenye shida. Maneno uliyotamkiwa na huyu shangazi, uelewe, alikasika tu hiyo siku. Sio kwamba alikuwa anamchukia. In fact iliisha. Si unasikia alikuwa form 2, ndiye amemsomesha, ndiye amempeleka paka nursing. Hata hii kutafuta matibabu, hata yeye anti anatamani huyu msichana apate nini? Apate mtoto kwenye ndoa. Kwa hivyo hana nia mbaya na yeye. Hata alisahau kama alitamka yale maneno. Walipoenda kwenye anti yake wa bomba alikuwa anaeleza pale, yule shangazi alilia machozi. Akamwambia akamwambia baba, ni kweli nakumbuka hata nilisha sahau, lakini umenikumbusha. Wala sikuwa na nia yoyote ya kumtesa huyu mtoto wangu. Na ni kweli haikuwa, lakini neno lilisha toka. So tunapozungumzia laana ya maneno, kuna maneno ambayo umewahi kutamkiwa ukayasikia. Kuna yale ambayo umewahi kusikia mtu akikutamkia kabisa kinyume. Na kuna yale ambayo yalitamkwa na haujui. Kwa mfano, mimi niko Mombasa. Mama yangu yuko bara. Mama yangu saa hii Marion Wanjiku akikosana na mtu kule bara, alafu yule aliyekosana na yeye amtamkia, mwambie, "Ni mimi umefanya hivyo. Unalinga juu huyo kijana wako. Tuone atafika wapi." Mimi yale maneno sijasikia, lakini yametamkwa kwa nani? Yanatamkwa kwa mama, indirectly yafikie nani? Hii ni ya kuombea zaidi. Na nataka niwaambie, hata tukimaliza seminar, kwenye maisha yetu kuwaga na mazoea ya kukanusha. Kwenye sala kuna mambo ambayo tutaombea, unaendelea kuombea, unajikumbusha, kwa sababu you never know who is saying what upon your life. Kuwaga na mazoea kusema hata yale yametamkwa kinyume juu yangu na kanusha kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu that's how unajinasua katika yale maneno yaliyotamkwa. Kuna yale uliyojitamkia na yale unayotamkiwa kwenye maisha. Maneno yanaumba na yanafanya hai, yanapitisha vifungo na laana kwenye maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Natamani huo muda uliobaki dakika hizo, naomba tusimame. Naomba tuingie kwenye sala. Unaweza kuona huu muda kama ni mwingi sana, lakini ni sali moja bado ni lidogo sana. Ndio maana yake unakuta unaongea ukija kusitukizia giza limeingia. Lakini I trust God and I know we are getting something. Hata kama ni ndogo, we are getting something. We may not exhaust everything, but the little you are getting, work on it. As we move towards Saturday, of which I believe Saturday will be a special day for us, St. Benedict Jumuiya, itakuwa ni siku ya kipekee kwetu. Tuendelee kujikabidhi kwake Mwenyezi Mungu. Leo tumezungumzia jina na tumezungumzia maneno. Hebu funga macho yako, muamini Mungu kwa hizi dakika chache. Tafakari kuhusu jina lako. Tafakari tu kuhusu jina lako. Kama hujui maana, Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Endelea kukufunulia tu. Tafakari kuhusu hilo jina. Tafakari kuhusu kwenye nyumbani na familia nzima. Je, kuna jina ambao watu wamepewa na kuna hali inayofanana iliyoleta machozi kwenye maisha yao? Inawezekana kuna hali ambayo tayari unaiona kwenye nyumbani, na ukiangalia wanaopitia hiyo hali, they share the same thing. We said we are here to stand in the gap. Kumulilia Mungu ni kwa sababu ya familia zetu. Familia zetu wako hapa. Ndugu na dada zetu wako hapa. Lakini sisi tulioko inatosha. Ukisimama kwa Yesu na kumuita kwa ajili ya familia zetu, atafanya kitu kipya. Ni maneno gani umewahi kujitamkia kwenye maisha? Ni wakati mara ngapi umejitamkia kinyume? Mimi siwezi. Ni maneno mangapi umesikia watu wakitamka juu yako yaliyo ya kinyume? Yesu ni mwaminifu. Anaweza kubadilisha ile hali. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna
Kama wewe hakuna Mungu kama wewe hakuna Mungu kama wewe hakuna nguvu kama zako hakuna kama zako hakuna nguvu kama zako hakuna nguvu kama zako hakuna huruma kama yako hakuna kama yako hakuna huruma kama yako hakuna huruma kama yako hebu sema Bwana Yesu ninakushukuru kwa wema wako na kwa baraka zako na fadhili zako asante kwa siku ya leo umenilisha neno lako umenikumbusha yapo mambo mengi yaliyofichika ndani ya jina langu Bwana Yesu unanijua na unanifahamu huenda sijui maana ya ndani ya jina langu lakini wewe unajua wewe pekee unabadilisha majina ya watu unabadilisha watumishi wako ukawapa majina ya baraka jioni ya leo ninakuomba Yesu badilisha jina langu nibariki jina langu nitakase jina langu damu yako Yesu itakase jina langu jina la ukoo wetu na familia yetu maroho yote yanayopata nafasi ya kulinyanyasa kupitia jina langu Bwana Yesu una mamlaka na uwezo ya kuyaondoa nifungue vifungo vyote vilivyoingia ndani kupitia jina langu na jina la ukoo wetu niweke huru na wewe shetani ninakutangazia hauna nafasi wala mamlaka kwenye maisha yangu hapo napitia kwenye jina langu na jina la ukoo wetu jioni ya leo kwa jina la Yesu kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuamuru achilia maisha yangu achilia maisha yangu achilia maisha yangu kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu maneno yote yaliyotamkwa kinyume na maisha yangu jioni ya leo ninakanusha kwa jina la Yesu maneno yote niliyojitamkia ya kinyume ninakanusha kwa jina la Yesu Bwana Yesu fungua maisha yangu fungua familia yangu fungua kazi yangu fungua na afya yangu set me free set me free set me free Bwana Yesu wewe ni mwaminifu njoo tembea kwenye maisha yetu njoo tembea kwenye familia zetu njoo tembea katika maisha ya kila mmoja aliyoko mahali hapa Bwana Yesu majina tuliyopokea tulipewa tukayapokea chochote ambacho kinapitia kwenye majina yetu kinyume na mapenzi yako Bwana Yesu fungua fungua hiyo hali Bwana Yesu kama ni magonjwa yamepitia kwenye jina letu ondoa Bwana Yesu kama ni vifungo vinavyofunga maisha yetu ndoa zetu biashara zetu na kazi zetu kupitia jina letu fungua Bwana Yesu set us free wewe sio mwanadamu udanganya ulishaahidi kwenye Yohana 10:10 umekuja ili tuwe na uhuru na tuwe nao kamili umekuja ili tuwe na uzima na tuwe nao kamili achilia uzima wako kwenye maisha yetu achilia uzima wako Yesu kwenye ndoa zetu achilia uzima wako kwenye biashara zetu set us free shetani hauna mamlaka kwa jina la Yesu hauna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo achilia taifa la Mungu in the mighty name of Jesus Ireland are you powerless in the name of Jesus hauna mamlaka kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu chochote unachoshikilia kupitia jina letu achia kwa jina la Yesu
Achia kwa jina la Yesu. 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 Funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu. Freedom in the name of Jesus. Freedom in the name of Jesus. Funguliwa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu. Tembea na moto wako. Tembea na moto wako kwenye maisha yetu. Tembea na moto wako kwenye familia zetu. Teketeza kila pando la adui, kila pando la ibilisi, mahali popote anakoshikilia kwenye maisha yetu. Teketeza, Roho Mtakatifu. Set us free. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Mapepo yote kwa majina yenu hamna mamlaka. Kwa jina la Yesu Kristo, achilia taifa la Mungu in the mighty name of Jesus. Achilia taifa la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Majini yote ya kutumwa na ya kujituma, maimbuna, subiani, makata, jini mahaba, kwa jina la Yesu achia. Kwa jina la Yesu achia. Kwa jina la Yesu achia in the name of Jesus. Thank you Jesus. Mungu wetu na baba yetu, tunazidi kukushukuru kwa ajili ya wema wako na baraka zako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya neno ambalo unaendelea kutulisha na hasa kupitia novena hii. Bwana, tumekulilia, tunazidi kukulilia, tusiaibike, tumekimbilia kwako. Tumekuja kwa niaba ya familia zetu. Mungu Mtakatifu, fanya jambo jipya, tupe majina mapya. Bariki maisha yetu Mungu Mtakatifu. Tuvike utukufu wako ili tukaweze kupokea baraka tunazohitaji kwenye maisha yetu. Pokea sifa Baba, pokea na utukufu wote. Tunapoelekea manyumbani, endelea kutuhudumia hata tunapolala. Mungu, endelea kushughulika na maisha ya kila mmoja wetu. Tuepushe na kila nia mbovu ya yule mwovu shetani. Na siku ya kesho ikikupendeza, tupe nguvu ya kufika tena, kuendelea kukaa chini ya miguu yako na kupokea chakula chako. Pokea sifa, pokea na utukufu wote. Katika jina safi, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa Baba tumeomba na kuamini. Amen. Asante Yesu. Sifa kwa Yesu. Asante Yesu. Sifa kwa Yesu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Naomba tuketi.